Oi, mwalimu wangu wa CRE. I'm so sorry, lakini you have to hear this. Niliekea mwalimu masusu kwa dispenser. Oh, kwa dispenser. Na, hey, wa, masusu. Eh. Like mkojo. Kwa mtu kwenye elewi sheng. Oh. Na like, hili, ya nini zikarita hapo, things zifiki hapo, nini lisababisha? Na ile watu wanaendanga kwa choo mnaanza kupiga story nini nini, akakuja akatupata na watu mbele ya half time ilikuwa imering. So we had to go back to class. Eh, sasa akakuja akatupata bado tunapiga story. She was like, "Go Neil, Kanil, ngoja." Yeah, akakuja akatuandika. Just because I was the head girl, kanjaba vibako zao. Eh. Okay, na huyu mwalimu, is he a man or is she a woman? A woman, of course. A woman. Mm-hmm. Okay, now women are witches. Yeah, I'm also a witch, I know. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Today, I'm here in Nairobi and things may get a little bit tipsy. In that, tuko na anonymous person here, mwenye ako na confessions. Ni aje? Kwa sana. Lakini utuambie, like, unafanya nini kwa life? I'm doing hairdressing. Okay. Now I'm going back to school. Ni confession gani uko nayo yenye unaweza make ya pekini high school? Boy, mwalimu wangu wa CRE. I'm so sorry. Lakini you have to hear this. Niliekea mwalimu masusu kwa dispenser. Oh, kwa dispenser. Na hey, wa masusu. Like mkojo. Kwa mtu kwenye elewi sheng. Na like, hili, ya nini zikarita hapo, things zifiki hapo, nini lisababisha? Na ile watu wanaendanga kwa choo mnaanza kupiga story nini nini, akakuja akatupata na watu mbele ya half time ilikuwa imering. So we had to go back to class. Sasa akakuja akatupata bado tunapiga story. She was like, "Go Neil, Kanil, ngoja." Yeah, akakuja akatuandika. Just because I was the head girl, kanjaba vibako zao. Okay, na huyu mwalimu, is he a man or is she a woman? A woman, of course. A woman. Mm-hmm. Okay, now women are witches. Yeah, witches. I'm also a witch, I know. Okay, na considering pengine the class you had, ya kwamba we, you are reader, you are head girl, na kufanya hiyo kitendo ulifanya, ushakuwa na pengine siku umejirudia ama wakati hiyo kitu imefanyika ulijirudia? Sikujirudia, hadi wa leo nasikianga vizuri. Juu hata Ruto mwenyewe mahali yako saa hizi si alifanya vitu mbaya, yani ako tu na regretingi. Nasikia tu sawa. Ako tu sawa, hata mimi niko tu sawa. Okay. Na okay, na wakati hiyo kitu imefanyika uliona kama pengine mwalimu aliojeka ama okay, were you anxious kuona kenye itafanyika baadaye ama hukushindanilia? Hata sikushindanilia, cause hata the whole day mimi alishinda kutuma maji. Yeah, I was happy, like I was breaking down with happiness, like yeah. Okay. Okay, na before mwalimu afanye hivyo mshakuwa na issue nyingine na mwalimu wa CRE? Hata by the CRE yake nilipatanga hii in KCSE. Hiyo term nilipatanga hii. Okay. Na KCSE ulipata ama ulipass? Ako na bahati nilipatanga CRE. Wow, that's nice. Na maybe another confession yenye high school. Sina ingine ya high school. Okay, na tukigie kwa hiyo confession ya like kufanya hiyo kitu yote. Like hiyo kitu before ifikisha staff room, ilikuwaje? Ni out of anger, I did it out of anger cause hakuna kitu ingine ningefanya. Okay. Well, okay, I'm trying to imagine like umeenda kwa msalani uka kujorea. Nile umedam, alafu you have those friends wana kuhype. Go do it, go do it. Yeah. Okay, so ukileta kukua na friends, inakabaya, juu friends wanaza kufix. Ama you had good friends? Like, that thing ni mimi nilifikiria. So, ile ndio nijue kama it was the better option ya kumhat wenye mimi nimesikia. Nikaenda nikauliza mabishto wangu. And they were like, yeah, that's a great idea. Edrake, you hawaku kuseti? Hawaku niseti. Until now, we are friends. Okay. Maybe if you go to high school again, maybe given a chance, time travels, unaweza fanya kitu kama hiyo tena ama you do much better, leverage than that.
kama sitampata siwezi fanya kitu mbaya. But ukimpata okay, kama sitawapata wote siwezi fanya kitu mbaya. I'll actually be a good person. A good person. Okay, so now ume confess, is it a relief to you ama closure to you? It's a relief, of course. Okay, so kuna swali ingine na juu mafans watajiuliza, Raika, ili happen aje ukapata like staff room iko open upeleke hiyo nini? Kuna supervising ya washing classes nini kama staff yeah. So ni mimi nilikuwa naenda kuangalia. So kuna ile chupa ya maji watu wanakuwa wamebeba always like when you're walking around. Okay. So chupa ilikuwa na ammonia. Yes. Okay, now tukiingia kwa hizi ni pages za udaku na news. Tutapatanga saa zingine maid akifutwa kazi wanakata nini ya gas, ni pipe ya gas, ama napata saa zingine kwa food wanaeka nini baya, ni kitu baya. Hivi nikuulize, do you think in real life kuna kuwa na revenges kama hizo? Like one of your revenge ya kuwekea mwalimu asiharibu mkojo. Do you think in real life they are worst revenges? Yeah, they are. Mm-hmm. Kuna revenges zingine mingi. Mm-hmm. Na okay, na tukirifa hii nimekuambia, I'm sure pia ushasikia. Pengine mtu amefutwa kazi kwa job, ameharibu machine, kiatika atakurudisha pesa yako, umemwaga ni cement kwa sink. Okay, do you think it's good for people to revenge when they are mad sometimes? Hapana, si poa ku make decisions ukiwa angry. Okay, na kama saa hii tuseme you'll be married, I'm sure you are pretty girl. Najua watu waoni, but she's pretty. So, ukioreka, na hiyo kitu pengine husband aifanye, ama tu jirani aifanye, ama uko na family setup, would you want such a thing? Ama uko ni chicha wa siara hii? One thing about me, sikuangi na mentality ya getting married. Because whatever my mom went through, I was there and niliona, yeah. Okay. But at least mkivibe na boss umeza vibe na machari. Tuna vibe vibaya sana. Si hata tume vibe. But kifika niko kwa nini commitment bwana. I'm still young. Okay. Okay, so mtu mwenye amesikiza hii confession, kuna mtu mwenyeza interpret like aidia fanya kitu kama hiyo, unaweza mwambiaje? Do it at your own risk. Don't try this at home. At home, at school, anywhere. Okay. Sir, thank you so much. Ebu tushu kitu ya mwisho. Tukimariza. Anything sweet. Okay, mi ukeza kutana mi kwa barabara. Mimi tu ni kwa barabara ni kwa bad advice. Ukua kama jenzi mwezagu ama youth. Mwereza nipe advice gani? Inalingana ni kuhusu story. Story to your life ni kuambie, how are you? You look good, you look pretty. You know, you are beautiful. You wanna tell me something to encourage me. Ebu niambie kitu yote. Do what you think is best for your life. Okay, thank you so much. Okay.